Naam, bila shaka tunaanza somo letu la Kiswahili. Tunafanya mjarabu ambao tulifanya kipindi cha kwanza kile kingine. Kwa hivyo tutaanza na swali la kwanza pale. Kwa majina nadhani mnaelewa ni Teacher Boniface. Kwa hivyo tunaanza na swali la kwanza pale ambalo lilikuwa linaangazia vipasuo au tunasema siguna alafu na guna. Kwa hivyo haya ni majina mawili ambayo lazima wanafunzi ambaye anabania kufanya mtihani wa kidato cha nne ayatambue vizuri sana. Kwa hivyo tutaanza na kueleza maana ya kipasuo kwanza, ndiposa uelewe siguna na guna ni nini. Kwa hivyo kipasuo ni konsonanti ambazo hutamkwa wakati hewa imezuiliwa lakini kuachiliwa kwa ghafla, na baadhi ya konsonanti hizo ni kama pa, kuna ba, kuna cha, kuna da, ka na do. Kwa hivyo na kwamba hizo ni baadhi ya konsonanti ambazo ni vipasuo. Kwa hivyo baada ya kujua kipasuo ni nini, moja kwa moja tunaelekea kujua tofauti iliyopo kati ya guna na siguna. Kwa hivyo siguna au konsonanti ambayo tunasema kwamba siguna ni zile ambazo tunasema kwamba zile ambazo unapotamka huwa hazina mtetemeko. Siguna hazina mtetemeko, alafu hizi zingine zina mtetemeko wa ala za matamshi pale. Kwa mfano ukiangalia pale zile ambazo si guna pale, unapata kwamba kuna konsonanti kama pa. Unaona wakati ambao unatamka hewa inatoka moja kwa moja pale, kuna pa, cha na ka. Kwa hivyo huo ni mfano mmoja wa zile ambazo si guna, lakini kuna zile ambazo kuna mtetemeko ambao unapata kwamba kuna mtetemeko mzito. Kwa mfano na konsonanti kama da, na konsonanti kama da, ga, alafu pia tunaweza sema kwamba kuna pia ba. Kwa hivyo hizo ni baadhi ya konsonanti ambazo ni guna. Kwa hivyo unapotamka pale unapata kwamba ule mtetemeko ni mzito. Kwa hivyo tunasema konsonanti ambazo si guna ni zile ambazo hazina mtetemeko, lakini zile ambazo ni guna kuna mtetemeko mzito. Kwa mfano ni konsonanti da na ga na ba, unapata kwamba kuna mtetemeko pale. Kwa hivyo hilo ndio swali la kwanza ambalo mwanafunzi alikuwa aweze kulitambua. Moja kwa moja hadi swali la pili, tunasema kwamba tunga sentensi yenye muundo wa nomino, kivumishi, kitenzi, nomino, alafu kielezi. Unapata kwamba na inasimamia nomino, va inasimamia kivumishi, alafu ta inasimamia kitenzi, na inasimamia nomino, alafu e inasimamia kielezi. Kwa mfano, kwa hivyo lazima unapotunga sentensi kufuatana na utaratibu ambao umeambiwa pale, lazima uonyeshe hayo maneno yaonekane moja kwa moja pale. Kwa mfano neno nomino, na mfano mmoja ambao niko nao hapa. Kwa mfano tunasema mtoto, nomino hiyo. Mrefu, mrefu inakuwa kivumishi, alafu kuna kitenzi, mtoto mrefu analima, analima ni kitenzi, analima ni kitenzi. Alafu kuna pale shamba, shamba ni nomino, analima je vizuri. Kwa hivyo mtoto mrefu analima shamba vizuri. Sentensi hii ukifuatilia vizuri kwangu unapata naingiana na mpangilio ambao umepewa pale. Kwa hivyo mtoto ni nomino, mrefu kivumishi, kitenzi ni analima, nomino ni shamba, alafu kielezi ni vizuri, analima aje vizuri. Kwa hivyo kielezi lazima kipatikane pale mwisho, na kivumishi kinakuja baada ya nomino, na hiyo kitenzi huja katikati ya kivumishi na
nomino nyingine ama nasema kielezi kulingana na utaratibu ambao umepewa pale. Kwa hivyo hilo ni swali letu la kwanza ba. Moja kwa moja hadi swali la pili ambapo umeambiwa tunga sentensi ya neno baya kama baya. Kwa hivyo kama kiwakilishi lazima uelewe kwamba itasimamia kiwakilishi kinasimamia nomino. Kwa hivyo badala ya kutumia nomino pale unatumia kiwakilishi. Kwa mfano ukitumia kama kiwakilishi, kwa sababu ya kwanza tumeambiwa tumia kama kiwakilishi kiwakilishi, unapata kwamba kuna sentensi kama hii ambayo nakupa hapa, unatumia kama kiwakilishi. Kwa mfano tunasema mbaya amechapwa. Neno tumeweka kiambishi mbele itakuwa mbaya. Kwa hivyo unapata kwamba mbaya imesimama mbele ya imesimamia kama, kwa mfano unaweza sema jina lolote pale. Kwa hivyo badala ya kutumia hilo neno tunaitumia pale kama kiwakilishi, kwa mfano inakuwa mbaya amechapwa. Unaweza sema Musa amechapwa. Kwa hivyo tukitumia mbaya ni dhihirisho tosha kwamba hatujabainisha ni nani ambaye amechapwa pale. Kwa hivyo tunasema mbaya amechapwa. Tumia kama kielezi. Kielezi lazima liwe kule mwisho. Kwa hivyo tunaweza sema mtoto wa Musa amechapwa vibaya. Kwa hivyo napata kwamba kimekuwa kielezi kwa sababu kimeenda kule mwisho. Kwa hivyo hapa ni kielezi, alafu hii ya kwanza ni kiwakilishi. Kwa hivyo mwanafunzi lazima atambue kwamba unapopewa sentensi uambiwe tunga sentensi kutumia neno mbaya au nzuri. Ile neno ambalo utapewa pale lazima uelewe kwamba kiwakilishi lazima lisimamie mahali pa nomino pale pa nomino, alafu ukilitumia kama kielezi, kielezi hupatikana kule mwisho. Kwa hivyo unastahili kuona neno baya au wakati ambapo unatia kulingana na neli unaiweka pale mwisho. Kwa hivyo inakuwa mtoto wa Musa amechapwa vibaya. Hapa ni kielezi, kielezi hapa ni kivumishi pale, tunaeleza pale. Kwa hivyo nadhani hilo ni swali la pili ambalo tushatamatisha. Tunaenda moja kwa moja hadi swali la tatu ambalo unaelezwa kwamba eleza sifa mbili bainifu za sauti a. Sauti a. Sauti a. Kwa hivyo kitu cha kwanza lazima utambue pale kama mwanafunzi, sauti a hii ni irabu. Wengine watakwambia ni vokali. Kwa hivyo lazima uiangalie kiundani ndiposa upate. Kwa hivyo tutaiangalia pale, tukiangalia pande mbili, wakati tukitumia ulimi na midomo. Kwa hivyo midomo na ulimi, hivyo ni vigezo viwili ambavyo tunatumia pale katika kutofautisha utamkaji au utumizi wa sauti a. Kwa mfano unapotamka sauti a, ulimi usogea wapi? Tunapata kwamba ulimi usogea kati na chini. A, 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 kati na chini. Hapa sasa tushatumia, hapa ni ulimi, ulimi unasogea kati na chini. Sasa na tukiangazia upande wa mdomo, lazima uangalie mdomo unapotamka a. Hapo mdomo tutaangazia tandaza na viringa. Hivyo ni vigezo viwili ambavyo unastahili kutumia wakati ambapo unatumia mdomo. Mdomo pale. Kwa hivyo tutaangalia pale, tunasema mdomo huwa tandaza wakati ambapo unatamka mdomo. Mdomo huwa tandaza, tunasema kwamba tandaza pale. Kwa hivyo lazima mwanafunzi, kwa hivyo tumetumia vigezo viwili pale, tumetumia mdomo na ulimi, ambapo tumesema ulimi
Unapotafuta ulimu mwenda wapi? Kama unasogea wapi? Ulimu unasogea katikati au chini. Alafu unapotumia midomo, unasema kwamba midomo utandaza. Unaona kwamba hivyo. Hivyo nadhani mwanafunzi ameelewa pale. Swali la tatu, ba, mofimo ni nini? Mofimo ni nini? Mofimo ni kipashio kidogo kuliko vyote katika lugha chenye maana ya kisarufi, au wengine anakuambia leksika. Leksika, mofimo ni nini? Tumambia kwamba ni kipashio kidogo sana katika sarufi ambacho kina maana ya kisarufi. Kwa mfano, unapotumia neno, unapotumia neno analima. Unapotumia neno analima pale. Unapotumia neno analima. Neno analima pale. Ukiangalia hilo neno nimeitenganisha katika vipande vingapi? Vinne. Kwa hivyo unapata kwamba hiki tunasema kwamba a ni mofimo kivyake, na ni mofimo, li ni mofimo, alafu ma ni mofimo. Kwa hivyo unapata kwamba tunasema ni kipashio kile kidogo ambacho kina maana sarufi au leksika. Huo ni mofimo. Kipashio kile kidogo ambacho kina maana katika kisarufi. Moja kwa moja, kwa hivyo ukiangalia pale mofimo, kuna mofimo aina mbili, kuna tegemezi na uhuru au huru. Huru ni ile ambayo inajisimamia peke yake, alafu tegemezi lazima ikuwe na kiambishi au kiwakilishi ambacho kinasimama mbele yake ndiposa kilete maana. Moja kwa moja tunavuka hadi nambari ya nne. Nambari ya nne ni swali ambalo kunahitajika kutunga sentensi. Tunga sentensi kutumia neno bure na bure. Bure. Tunga sentensi kutumia neno bure na bure. Unapata kwamba lazima uelewe maana ya maneno haya mawili kosa utunge sentensi ambayo inaleta maana. Kwa hivyo katika lugha, sentensi ambayo unatunga pale lazima ilete maana ya msingi pale. Kwa hivyo kure, nadhani hii ya pili ndio inatatiza wanafunzi. Ya kure, kure katika lugha ambayo unapenda kutumia, tunasema kwamba wengi wanapenda kutumia kama githeri, lakini kwa Kiswahili tunasema kwamba kure. Kwa hivyo unapokuwa pale nyumbani hausahili kutumia neno githeri. Githeri ni shezi. Kwa hivyo neno la Kiswahili ambalo unastahili kutumia pale ni bure, ambalo linaleta maana ya msingi. Naam. Kwa hivyo tutatunga sentensi bure na bure. Na bure. Mwalimu alimpiga mtoto bure, kumaanisha alimpiga bila sababu. Kwa hivyo hapo amekosa. Alafu ukisema kure, tulikula kure asubuhi. Tulikula githeri asubuhi. Kwa hivyo githeri ni jina lingine la, kwa hivyo Kiswahili hausahili kutumia neno githeri. Tumia neno kure. Pale utakuwa unaeleza maana kamili na kimsingi ya neno hilo. Naam. Nambari ya tano, eleza maana mbili ya sentensi hii. Jambazi lilimwibia of course gari jipya. Kwa hivyo unapata kwamba sentensi hiyo ina maana mbili. Maana ya kwanza ya jambazi lilimwibia of course gari jipya, maana ya kwanza tunasema kwamba jambazi lilichukua gari jipya la of course bila ruhusa yake. Kwa hivyo liliiba, lilitoroka na gari la bila of course kufanya nini? Kupeana ruhusa. Alafu maana ya pili itakuwa kwa niaba ya. Kwa hivyo lazima ueleze kutumia neno nia. Inamaanisha kwamba lazima utumie neno kwa niaba ya. Kwa hivyo unapata kwamba jambazi liliiba gari la mtu mwingine kwa lengo gani? Lengo la kumletea nani? Of course.
Na gari lenyewe lilikuwa aje? Lilikuwa jipya. Kwa hivyo maana mbili pale tumesema maana ya kwanza gari liliibiwa. Kwa niaba ya nani? Kwa kupelekea nani? Okoth. Alafu maana ya kwanza ile ambayo imeanza nayo imesema kwamba gari la Okoth liliibiwa na jambazi. Naam. Tunaenda moja kwa moja hadi nambari ya sita ambapo unastahili kutofautisha kati ya hii na hii. Kwa hivyo hapo lazima uelewe kwamba tunatumia sasa hewa na vile vifaa vya utamshi au matamshi wakati ambapo tunataka kutamka haya hizi konsonanti mbili. Kwa hivyo ya kwanza pale unapenda kwamba ni king'ong'o. Unapotamka hewa inapitia wapi? Kwenye pua. Kwa hivyo tunaweza sema ni king'ong'o au tuseme ni kipua. Kwa nini? Kwa sababu hewa inapitia wapi? Inapitia kwenye pua. Ama pia tunaweza sema ni nazali. Ni nazali. Kwa hivyo unapata kwamba ni maana ni konsonanti ambayo unapotamka hewa kupitia wapi? Kwenye pua. Na kwa hivyo tunaweza sema katika jina lingine tunaweza sema ni kipua, pia inakubalika pale. Ama mwingine atakwambia ni nazali. Hiyo ni konsonanti ni. Alafu ya anaye tunaweza sema ni nusu irabu. Kwa nini? Nusu irabu. Ama mwingine atakwambia kwamba ni kiyeyusho. Kiyeyusho? Kwa nini? Kwa nini anakuambia kwamba ni nusu irabu? Kwa sababu huwa hewa haizulima popote. Kwa hivyo irabu, unapotamka irabu, wanafunzi unastahili ujue kwamba irabu hewa haizulima ali popote, lakini konsonanti hewa huzuiliwa. Kwa hivyo hapa hewa haizuilimi. Haizuiliwi mahali popote. Kwa hivyo tunaweza sema kwamba ya ni nusu irabu au ni kiyeyusho. Kwa nini? Kwa sababu unapotamka pale hewa haizuiliwi mahali popote. Kwa hivyo nadhani kwamba hapo kufikia hapo niko sawa, na mwanafunzi anaweza kupata swali kama hilo kwenye mtihani atang'ang'ana nalo na alibwaga. Kwa hivyo lazima ujipange. Utie fora pale ukikosa uelewe irabu na konsonanti. Moja kwa moja hadi swali la saba. Taja ala za kutamkia zinazotokana kuelezea sifa za irabu yoyote ile. Kwa hivyo tunataka kutaja vigezo. Hivi ni vigezo vya utamshi wa irabu. Vigezo. Kwa hivyo ukiangalia pale tunaenda moja kwa moja kwa kutumia ulimi. Kwa hivyo tunarudi hapa tu natumia ulimi na mdomo au midomo. Kwa hivyo ulimi usogea wapi? Alafu midomo kuwa aje? Nimesema midomo, katika upande wa midomo tutaangalia tandaza na viringa. Mdomo una viringa. Like a circle una viringa. Alafu unaposema tandaza ile hali ya kawaida. Alafu ulimi unasogea wapi? Kwa hivyo tutaangalia tukitumia vigezo hivyo viwili. Nimesema kuna zile ambazo utamkwa kutumia midomo. Midomo ufanyaje? Kwa mfano, tukisema kwamba midomo uviringa ni konsonanti, ni irabu gani zile? Kwa mfano, kuna a e i o u. Hizo ni irabu ambazo tunazo a e i o u. Kwa hivyo tunaangalia tandaza, tunaangalia midomo sasa. Midomo, tandaza, alafu na viringa. Kuna zile ambazo ni tandaza na viringa. Kwa hivyo viringa ni mbili ambazo ni o u. O u. Alafu zile ambazo ni tandaza ni a, e na i. Kwa hivyo hizo tutumia kigezo cha midomo. Unapata kwamba kuna tandaza ambazo ni a, e, i, alafu viringa. Unapotamka viringa, mdomo unajiviringa kama
yai, kwa hivyo tunasema kwamba biringa ni o u. Alafu tandaza ni a e i. Hizo hicho ni kigezo ambacho tunaangalia upande wa midomo. Alafu tunaenda moja kwa moja upande wa ulimi. Ulimi usogea wapi? Kuna zile ambazo ulimi huwa mbele, usogea mbele ambapo unatamka kama e na i. E na i hapa ni mbele, ulimi usogea mbele. Alafu kuna nyuma, nyuma kuna o na u. O na u. Alafu kuna kati, kuna a. Alafu kuna chini, kuna chini tunapata kwamba kuna irabu e, o na u. Alafu mwisho kabisa juu, tunaenda juu sasa, ulimi unasogea wapi? Juu pale kuna i na o. I na u. Kwa hivyo hizo ni irabu za Kiswahili ambazo tumesema ni a, e, o, u, ambapo tumeangalia upande wa midomo kwa kuviringa au kutandaza. Alafu ulimi tunasogea wapi? Ukisogea juu tunatumia i na u. Alafu ukisogea mbele tunatumia e na i. Alafu nyuma tunatumia o na u. Kati ni a. Kwa hivyo ni vigezo viwili ambavyo wanafunzi lazima avielewe. Kwa sababu kwa nini? Kwa sababu hilo ni swali ambalo hautalikosa kwenye mtihani wa kidato cha 4. Mtihani wa kubomoa mwaka ambapo ndio upate nafasi ya kujiunga katika chuo kikuu, lazima utakutana au utakumbana na swali kama hilo. Kwa hivyo mwanafunzi lazima ajitahidi pale na aelewe kutamka irabu hizo. Na swali la 8, tofautisha kati ya mofimu na kiambishi. Mofimu tumesema kwamba ni nini? Tumesema kwamba mofimu ni kipashio kidogo kuliko vyote katika lugha chenye maana kisarufi. Nacho ambapo tumesema kwamba kinaweza patikana wapi? Tumetumia neno analima. Analima ukatenganisha pale a na li ma, mofimo ni. Lakini kiambishi, kiambishi nacho tofauti ni ndogo sana. Kiambishi huja baada ya au kabla ya mzizi. Kwa mfano tukitumia neno neno gani ambalo tunaweza tukitumia neno ni nikachelewa, ni itakuwa kiambishi. Kwa hivyo huja baada ya mzizi au kabla ya mzizi. Lakini mofimo ambayo huja kwa neno nzima, wakati ambapo unatenganisha lile neno kwa kutumia matamshi au sauti, mafumbo ya sauti, ule mpigo wa sauti, tunapata kwamba huo ni mofimo. Swali la 9, tunaangalia tofauti iliyopo kati ya kiimbo na shamirisho. Kiimbo ni hali ya kupanda na kushuka kwa mawimbi ya sauti wakati wa utamkaji wa neno au maneno. Kwa mfano tukiwa na neno, kuna neno barabara. Hili neno lina maana mbili kulingana na matamshi. Ukisema ni barabara, hii ni njia, hii ni tariki, hii ni barase. Lakini tukisema ni barabara, kwa ile hali yoyote tu. Kwa hivyo barabara alifanyaje kwa hali yoyote ile, lakini akitumia neno barabara, hiyo ni njia, tariki au baraste. Lakini barabara alifanya kwa ile hali yoyote. Kwa hivyo unapata kwamba unapotamka maneno haya kwa kupanda na kushuka, kwa mfano tumesema barabara, tumesema una barabara, hali ya kawaida. Barabara unapanda, unaona yale mawimbi ambayo yanatokeza pale. Kwa hivyo tunasema kwamba ni kiimbo, kupanda na kushuka kwa mawimbi ya sauti wakati wa utamkaji wa neno au maneno. Shamirisho, shamirisho nalo ni jina la kitu au mtu ambalo huathiriwa na kitenzi katika sentensi na kuja baada ya kitenzi kikuu. Kwa mfano unapotunga sentensi alafu uangalie kile kitenzi kikuu,
Tumesema kwamba kile kitu ambacho kinakuja mbele hicho huathiriwa kutokana na kitendo ambacho kuja baadaye. Tunasema kwamba hicho ni shamirisho. Kwa hivyo ni jina la kitu au mtu ambalo huathiriwa na kitenzi katika sentensi na kuja baada ya kitenzi kikuu. Shamirisho hiyo. Mwisho, nambari ya ngapi? 10. Weka majina haya katika ngeli mwafaka. Weka majina haya katika ngeli mwafaka. Kwa hivyo majina ambayo umepewa pale, umepewa neno kuchina na kiwavi. Kiwavi, ndani kila mtu anaelewa uchina alafu kiwavi. Kwa hivyo unapata kwamba uchina tutaitia kwenye ngeli gani? Tutaitia katika ngeli ya ku. Kwa nini? Kwa sababu halina wingi. Halina wingi. Hakuna vile utakuja pale alafu kueleza kwamba uchina na unapendeza machina yana ambayo sentensi hiyo sio sahihi. Kwa hivyo uchina tutaitia katika ngeli ya ku. Uchina itabaki kuwa uchina moja na wingi inabaki vile. Kwa mfano kama neno kama unga. Unga umemwagika. Kwa hivyo hilo ni neno ambalo linapatikana ngeli moja na uchina. Mwisho kuna kiwavi. Kiwavi ni kiumbe. Kwa hivyo viumbe vyote kadhalika unaelewa tunasaini kupitia katika ngeli ya awa. Unasaini kupitia pale katika ngeli ya awa. Hilo ni swali la 10 na la mwisho katika kipindi chetu cha kwanza ambapo tumesoma tumepitia maswali kadha wa kadha. Kwa hivyo mwanafunzi lazima ajitahidi na atie bidii pale. Kwa hivyo tutaangalia pale kama kuna maswali ambayo tunaona pale. Tafadhali. Kwa hivyo sioni swali pale. Mwanafunzi kama ana swali. Hamna swali. Kwa hivyo ninatamatisha kipindi chetu cha leo kwa sababu nimeangalia pale hamna swali ambalo linastahili kujibiwa. Kwa hivyo asanteni sana na muendelee kudurusu. Kazi yenu ndiposa mkafaulu kwenye mtihani ambao naongoja mwakani. Asanteni sana.